you strength ya kwela nene ni kwitha ni ndere ya mwene kilabu sios nya mwene na gamba ku wodoke wangili 10 ona 20 you can you na itu kumanga okay the mesa ni la mwenge na wangili 70 o ne na wangili 60 ezo na bedo bibiti nonye ni tu ka ndina mbanje ti yakwanya unyora ku ya mashambi kimako non vadi ke kweli kone mini la jao kwani kondone tetao kone stupid ya tani I sacrifice 10,000 to 20,000 lakini yule tumundunge yule kwa tazi kila kena ya dunia ni ya natuwe zina mweta wa social corporate responsibility ya marketing ni miyao tuona na nimo tunu ya nangambesa mili uweani ndesi uki amdao tira mbe buki labu na mwake na nundu wako kwa mbe kumbanda na kungi it's enough you give back to the society you receive 100,000 this weekend you spend 20,000 on the community what is wrong with that mwene kilabu ya ziyo kwa na ilengi kakuita I'm telling you. Yeah. What? When you guys are going to go to Kulia, Kenya, Maria, Kulia, and Mukulia, Nese, we are going to Makulia very cheap. Tafadale, I can't back to Nina. On the log one as yes, a two-tune band, or Glevin, a two-tune band. Look at Rukusa, I can't near doing a Gadunga and a Gatiboy. The man got nice. So what? Pendo makuli rumunya ndaye nda ukuli ya Kenya Maria Nondo. Of course tuwe tu pendo ona nyao kuma na mwigwa na ana ana sister wangu na brother wangu. Pendo ndo moto nini? Kila ki maana e talent ni la yake, e kuna kila chake, na kila ngu kuna baana kila e ndo note dio Kenya ngata ke mwini unge na unge ukuyana au au with at least. Elebe kama ni kiba yani ka somo kino. E tuka kuna ba with the bracket kwile enjoy. Akuma buita ma mitandao ne, ai Kenya yeye katibu yeye. So what? So what? Wako wande don't neglect. Makulu amwe matema na metegia na muziki na chao. Metegia mbaye na chao. Anyway. Lakini ndende mako kuli. Nika nani wase makuli. Be bantu bana apikieto. Na ndiwe awomo na nondo. We were Kenny. Ndai dance ne Ziboy, Ziboy. Kwanza lato abanga musinite. Wewe ya tuna kivalua kingi mo nabiyo. Mwana ni rogo nda ken. Hago ala chende kwa na huu. Na hago hunde kwa na huu. Problemu ya SID. Yesu ingede SID ya wani. Ya ma businessman. Na kila mwana na mwana vizi. Yo no gambanga wea na ina satani. Tukio tuka ina nina satani. Kwa kilo ebede satani yede inazia kuna. Saa ila satani ugwina izi yede inazia nimu yeli. Nye mboro na vyo saazi ya kuhila nguina. I'm a professional. For 21 years mina. I'm a professional. Nikula asi yedu personal. Neno ni ya body personal. Neno ni of late mwa ina kwanza wewe. Siasa ya kila ange waya hapa. Eh? Ngobaje. By the way, ujue ngozi ya bot. Wewe uje ya naniki. You je ndenda. Ni kila na kuje mbe ngecho. Na kila mwa nozi wewe je mnengecho. Oh and the editing. Wewe mbange mazama ge na kwa mama. Very simple. Dina wa ingali ya ngiti nyinyi. Ndi ndi problem. Ona kule ndola mambe zinaweza close ni ndi problem. And the complications of late leno ni ono kambe tani sia na uni deep problem of late boro nenge kila chakwa na uni asa ni masala ma ugo tho kome yes ono mundu ani we yai ani we yai is it no ni reaction yando ela bono ne kiemwa kuna kundu kwile kutatu mwe ba